Terima kasih.
Karim amini bae nami hadi ndobom jandro uri huniero rike furani ndobom jandro uri huniero rike furani Ndade bara koti na shonga mana ila bara kemna ukama bo wanza wanete maba na ujisi wanza wanete maze nwa uwe mahaba na ujisi na furaha abenge heri wakati rijo tanga nina halu matwengwe hama dalinu mana tija na musingo kajumo zifu no waneza lechezo na maze nubara kapo ya mwaneza ujisi bada isari tanga ni haba Wana mwana siri kurizira na mwabangwe ni juzi Ya mwana elo Be ya vide ya runge joja wa isha wa Haka unika Mdaita unu Ritiani ukaze Maze nu barakoti na shonga Uhamumane tembo liku Ya kukuzele kengwe Emda hukana baraka Na ino wananya wa mraba Kwa imana tijara no wananya wa mrudani kani Watemeloni mana ila barakoti na shonga Mata muhabati faunu Yeshuri ni tumufuri Ya bongo mana ila Gamurumo Juzaye Mkaze Mkaze o Mamaza ni ulawa bijina Gari chukuri ya Gamzaze uwaride la wana isha awa Mujo renda mzaze Kone nemzaze mkujo rida mzaze welelo wana ya rabela wana nina Yeka mbwa beze isha akwa Kuliru ni kupashali mwani Aya Terima kasih.
Boya di
onele kwa kwa hae woya rungu wao yemonge ye nafisa habudu daraka mwene mzate nagone nagone banu mama disire kache ya mifononi haukabu ya jalenda hola mbunani alubi hakauwa hamamu libode lebo mzate haukabu waja wala wamaweni kujo sigo kujo na mbunrego toti mbaba hangu mese repons Wa abu wa abu al-mahafirati.
mzima. Sisi siwa manu. Aye. Sisi siwa manu. No wana waya na ulongu dani. Ikao. Wana batu mabenu kaya. Marhaba minji. Wana wapru dani wabalia. Mwana saki na barakosi na shoga. Raha
Mtumwa chema nada raha. Wakata la ti, si duwaza wanaidi, sante wanuwaza wakamungu wechemeyo. Yendo, kwa imana sara wakala ya mafuna. Mama na hadita wa yunu sabara kote na shonga. Yapo mwono kwa toto kanyamba zani. Sijo nita la umasihu, mababo kwa wala niyofanyaje. Yeah.
Oh, my.
Yeah, wow.
Hey!
Jesus.